Sadakta kabisa mpenzi mtazamaji kutokea jijini Nairobi, ile siku ambayo ilikuwa inategewa na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na wafuasi wao kuweza kuingia kwa barabara, hatimaye imeweza kuwadia. Na kuanzia saa 12 asubuhi wa Kenya, aswa wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya tayari walikuwa wameanza kumiminika jijini Nairobi upande wa Kibra kuweza kuhakikisha kwamba wana fluoriza moja kwa moja kuja kupatana upande wa Nairobi CBD, Kenyatta Avenue, Moi Avenue, jinsi ambavyo bwana Raila Odinga aliweza kuwaagiza kuweza kupatana kwenye maandamano makali ya siku ya leo. Odinga aliweza kutangaza kwamba hataweza kurejesha maandamano hapa nchini iwapo Rais William Samoei Ruto atakataa kabisa kuweza kushusha harama ya maisha hapa nchini. Pia atakataa kabisa kuweza kufungua seva za tume uchaguzi na mipaka hapa nchini, pamoja na kuweza kuwarejesha Cherera 4 kazini, kitu ambacho mavito ambavyo Rais William Samoei Ruto aliweza kudinda kufanya. Sasa hivi mpenzi mtazamaji, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pekee ndio ambao wanategewa ili kuweza kuanza maandamano yao ya siku ya leo.